imepatiwa watu wa Nakuru kwa hustler fund. 1.8 billion shillings has been borrowed on the hustler fund by the people of Nakuru County. Na mimi nataka niwapongeze kwa sababu mbali na kuchukua hiyo pesa mume repay. You have the highest repayment rate also in Kenya. Asilimia 73 ya wale wote waliokopa hiyo pesa wamelipa, wamekopa tena, wamelipa wakiendelea na mambo yao. Tumeanzisha ya pili, awamu ya pili ya Hustler Fund. Tena groups 5,300 tayari ya kutoka Nakuru County wamepata pesa ya Hustler Fund ya vyama. Lakini bado tuko na pesa nyingi, nataka niwatangazie. Ile pesa mmekopa kwa Hustler Fund number 2 ni kidogo. Mnasikia kina mama? Wale muko kwa sokoni, niliwaambia tutawapangia pesa. Pesa inawangoja. Sijui mnajipanga namna gani. Tumepanga pesa ya nyinyi kufanya biashara. Bora huko kwa kikundi ya watu 10 na kwenda mbele, tutawapatia pesa ya kuendesha biashara na tutawapatia kati ya shilingi 20,000 na shilingi 200,000 kwa kila kikundi. Kwa hivyo mjipange. Na hiyo pesa ya Hustler Fund sio lazima ujue KK ama MCA ama hata mzee wa mitaa ule wa nyumba 10, hakuna haja. Bora umejipanga hapo kwa nini, utapata pesa. So tunataka tushirikiane namna hiyo. Na mimi nataka niwapongeze watu wa Nakuru, nyinyi ni wafanyabiashara wa muhimu sana. Jambo la pili, niliwaambia tutapanga mambo ya kilimo. Na mimi nataka nishukuru Governor Susan na County Government ya Nakuru. Tulifanya kolabo na County Government zote. Tukasema njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Na ndio tukaweka pesa ya serikali kwa mbolea. Mimi nafurahi ya kwamba tumepatiana kupitia kwa hiyo mpango kwa wakulima. Tumewezesha wakulima na tumepunguza gharama kutoka 6,000-7,000 ya mwaka uliopita. Mwaka huu imekuja 3,500 na ninapanga panga. Mwaka inayokuja nataka nione vile inaweza kuteremuka hata zaidi.